Takwimu kutoka idara ya elimu zaonyesha kuwa asilimia 67 ya wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi hawajui kusoma wala kuandika, wengi wao wakiwa wasichana. Takwimu hizo zinaendelea kuonyesha kuwa kaunti ya Pokot Magharibi ni ya tatu kwa ndoa na mimba za mapema kwa asilimia 29 miongoni mwa kaunti 47 humu nchini. Mashirika ya kutetea haki za mtoto msichana katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa yakisema kuwa visa vingi kama hivyo vimechochewa na tohara ya mtoto wa kike, ambayo kulingana mila na tamaduni za jamii ya Wapokot humweka msichana tayari kuozwa. Fanye partnership ili tufikie watoto wengi, hasa wale ambao wafikii, kama wale wako Masol, wale ambao wako upande za Kacheliba, North Pokot, kule Kasei, kuna wasichana wengi bado wanaenda ukeketaji. Aidha, mashirika hayo yanakiri kuwa japo ni mila iliyopitwa na wakati, inakuwa vigumu kukabiliana nayo kutokana kuenziwa na baadhi ya wakazi ambao sasa wanawapeleka wasichana wao nchini Uganda kutekeleza uovuo kutokana sheria dhidi ya ukeketaji humu nchini. Jamii ya Pokot iko sehemu za Uganda na iko sehemu ya Kenya. So msichana atatoroka aende kwa nyanyake kule upande ya Uganda, aende aweze kukeketwa kule. Hali hii imeongeza idadi ya wasichana wanaokosa kujiunga na shule katika eneo hili. Naye mbunge wa Kapenguria Samuel Moroto akiitaka serikali kushirikiana na serikali ya Uganda ili kuwanasa wazazi wanaopeleka watoto wao nchini humo ili kuwakeketa na kusaidia kudhibiti swala hili. Moroto anasema kuwa wakazi wengi wa kaunti ya Pokot Magharibi wamechochewa kuwa na wake wengi wakiwemo wasichana wadogo kwa sababu ya hali ya maisha ya ufugaji, huku akiitaka serikali kuwasaidia kubadilisha maisha ya kutegemea mifugo. Mtu anataka kuchukua wanawake mbili tatu ili akihama na ng'ombe ingine, wakati anahama kutoka hapa kwenda mahali pengine, kuna yule atachunga mbuzi nyumbani. Machifu na manaibu wao pia wametakiwa kuwa mstari wa mbele kwa ripoti wazazi wanaoelekea nchini Uganda kuwapasha tohara watoto wa kike. Kutoka kaunti ya Pokot Magharibi nikiripoti, mimi ni Collins Shitiabayi.